Okay, send back. Gypsy. Twenty chin. Nakalaka to you at the same. Soundy. Action, Sasha. Soundy. Okay, great. Bass. Action. Action. Kama vile mwanzo mwisho mwelekezo. Action, anza. Wewe kama nazingua. Action bado. Sasa mimi naongea. Mhm. Yaani unaona focus zikadi huko zimetoka hadi kwenye macho zinakuwa hamna. Okay, sit by. Action basi. Siende sana huko. Muone. I'm not going to jump up in on dog of you. Sound. Tender? Action. Action. Okay, okay, stand by. Action. Take two. Catch anyone. Stand by. Action. Stand by. And they action. Obvio.